pigeni ile siasa ingine yote mnataka kupiga. Lakini ikija hospitali, siasa ya hospitali wekeni kando. Number one, wale wanafanya hapa hospitali ni watoto wa watu. Juzi, kuna nasi yangu moja, ameasaultiwa na mtu kutoka nje. Na nile mambo wale politicians wanaweka watu kwa kichwa. Wakija hapa hospitali, wakiona madaktari, wanaona madaktari kama ni adui. Daktari akijaribu kuambia mtu ngojea nini kidogo, mtu si ukienda hospitali si kuna there's a queue, you have to wait. Sasa huyu anatoka anapiga mtu kofi, anaambia hata tunaambia kwa media nyinyi amfanye nini, akatandika nasi. The members of parliament wale wanaingililia Machakos County and then mka oversight Ruto. The people who can only oversight the governor is the senator and the MCS. You have no business in Machakos. Wanaume wote, all these men fighting one woman. Kwani huyu mwanamke ako na nini? Nyinyi wote mumeona, mujisanye mtandike mwanamke moja. Kazi Machakos nitachapa. Na wengine wenu walikuwa wameka watu mpaka kwa makware, wapi wanawakotea pesa? Wengine wenu wamekasirika because we have done reshuffle. Tumefanya reshuffle ya revenue collection. Na tutaendelea kufanya. Hapa hii pesa sio ya mama ya mtu. Hii pesa ni ya watu wa Machakos. Na pesa ya watu ya Machakos itaenda kwa account, itolewa kwa account kwa mujibu wa sheria na ifanyie watu wa Machakos kazi. Na saa hii nimetoka na nyinyi ICU. Mumeona mashini zinafanya nini? Zinafanya kazi. Hao watu wanaleta siasa wakifikiria mimi watatitetemesha. Mimi sio mtu wa kutetemeshwa hivyo. Na ripoti hiyo